is a river. Unaona hapa kwa steering rack hapa chini hapa. Hapo ndio litokezea. Oh, pole. Hapo unaweza enda kweli. Na huyu ndiye ametufungia huyu Mungu wa hii. Hata huoni maji. Lakini kuna watu kweli hii haifanyangi kazi. Tumi akili maji bwana. Hapo pande nne. Lakini wewe ni ng'ombe bwana. Ah, unaangalia maji bwana. Sisi tunaepa na wewe unakuja huko. Toka. Aya, aya, ona huko. Twende. Swimming pool. Unaenda wapi? Mimi? Unaenda wapi? South B. Unajua? Pale unaona vile magari